DIY ingepata asali ambayo ni safi kabisa na haijaacha kuchulua na kutiwa kitu chochote kile. Allah, sasa tutaipata wapi hapa mjini? Usipate tabu wala maswali mengi sana iwapo utapata asali safi kabisa na ambayo haijachanganywa na kutiwa kitu chochote kile. Just Enterprises wanakuletea asali safi kabisa iliyo bora na iliyo katika uwasili wake kwa kuwe mteja mahali popote ulipo Tanzania ni kwa bei nafuu kabisa. Kwa kiwango cha jumla na rejareja utaweza kujipatia asali bora na iliyo safi. Just Natural Hand, asali safi na bora kabisa kwa uboreshaji wa afya yako. Just Enterprises wanakaribisha wewe mwenye hitaji la elimu ya ufugaji wa nyuki na mazao yake, ukiambatanishwa na utoaji ushauri. Ni ushauri utakaojikita zaidi katika uandaaji, ukaguzi na usimamizi wa shamba la nyuki, huku kiambatanishwa zaidi na uangaliaji wa mashamba yenye matatizo. Pia check Just Enterprises kwa mahitaji ya vifaa vya kisasa kabisa katika ufugaji wa nyuki, mfano mizinga, mavazi na vifaa vya uchakataji wa asali. Pia Just Enterprises wanatoa huduma ya uvunaji wa mazao ya nyuki kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana mitaa Mkwawa, Iringa mjini, karibu na chuo kikuu cha Mkwawa, au wapigie kupitia namba zao za simu 0759904750. Justin Natural Hand, the taste of Africa.